Kwa maelfu ya miaka mwanadamu amevutiwa na kitu kimoja chenye rangi ya jua, dhahabu. Haiozi, haitu, haipotezi mng'ao wake, na kwa sababu hiyo imekuwa ishara ya utajiri, mamlaka na hata uungu. Tangu ustaarabu wa kwanza wa mwanadamu, dhahabu imekuwa sababu ya vita, safari za hatari, kuanguka kwa wafalme na kuzaliwa kwa uchumi wa dunia. Wafalme walivaa kama ishara ya mamlaka, mahekalu yalificha kama mali ya miungu, wavamizi waliua kwa sababu yake. Na hadi leo katika ulimwengu wa benki kuu, sarafu za kimataifa na biashara za mtandaoni, dhahabu bado ina nguvu ile ile kuamua thamani ya mali ya dunia. Lakini katika safari ya dhahabu haikuanzia katika masoko ya kisasa. Ilianza zamani sana, wakati ambapo watu waliamini dhahabu ni zawadi kutoka kwa miungu. Hebu tuzame kiundani zaidi. Dhahabu ni moja kati ya metali chache ambazo hupatikana ikiwa safi moja kwa moja kutoka ardhini. Tofauti na chuma ama shaba, dhahabu haihitaji kuyeyushwa sana ili kutumika. Hivyo, watu wa kale waliweza kuipata kwa urahisi kwenye mito na miamba. Ushahidi wa kwanza wa matumizi ya dhahabu unatoka karibu mwaka 4000 KK katika ustaarabu wa kale wa Mesopotamia na Misri. Katika jamii hizi, dhahabu haikutumiwa kama pesa, badala yake ilitumika kama mapambo ya wafalme, vifaa vya kidini, alama ya mamlaka. Katika ustaarabu wa Misri ya kale, dhahabu ilihusishwa na miungu. Farao wengi waliamini kwamba miili yao ilikuwa ni ya kimungu, hivyo wakizikwa pamoja na dhahabu nyingi ilionyesha nguvu zao hata baada ya kifo. Makaburi ya wafalme yalijazwa vinyago vya dhahabu, sarafu, sanamu na hata majeneza yalifunikwa kwa dhahabu. Moja ya ugunduzi maarufu zaidi wa kihistoria duniani ni kaburi la Farao Tutankhamun ambalo liligunduliwa miaka ya 1922 ambalo lilikuwa limejaa hazina za dhahabu zisizo na mfano. Lakini wakati Misri ilikuwa ikiabudu dhahabu, falme nyingi zilikuwa zikianza kujenga kama alama ya nguvu ya kisiasa. Katika maandiko ya kale ya dini, dhahabu inatajwa mara nyingi kama mali ya wafalme na mahekalu. Mmoja wa wafalme wa mwanzo kabisa katika historia ya Israeli alikuwa ni Sauli. Alijulikana kama mfalme Sauli. Katika nyakati hizi, dhahabu ilikuwa ishara ya utajiri wa taifa, nguvu za kifalme na baraka za Mungu. Baada ya Sauli, falme zilizoendelea zilianza kukusanya hazina kubwa zaidi. Mfalme maarufu zaidi wa historia ya dhahabu alikuwa ni Solomon. Maandiko ya kale yanaeleza kuwa hekalu lake lilifunikwa na dhahabu, vyombo vya kifalme vilitengenezwa kwa dhahabu, na dhahabu ilikuwa ishara ya ustawi wa taifa lake. Lakini dhahabu haikubaki katika falme za Mashariki ya Kati pekee. Polepole ilianza kuwa nguvu ya uchumi wa dunia. Katika kipindi cha Middle Ages, karne ya 5 hadi ya 15, dhahabu ilianza kutumika kama msingi wa biashara kubwa duniani. Falme za Ulaya, Asia na Afrika zilianza kutengeneza sarafu za dhahabu. Moja ya falme tajiri zaidi kwa dhahabu ilikuwa ni Mali Empire barani Afrika. Mfalme wake maarufu alikuwa ni Mansa Musa. Safari yake ya hija kwenda Maka mwaka 1324 ilishtua dunia zaidi. Alisafiri na maelfu ya watumishi, ngamia waliobeba dhahabu na hazina kubwa sana za dhahabu. Inasemekana Mansa Musa alitoa dhahabu nyingi njiani kiasi kwamba bei ya dhahabu ilishuka kwa miaka kadhaa kwa baadhi ya miji alikotembelea. Tukio hili lilionyesha jambo muhimu. Dhahabu haikuwa tena mapambo tu, ilikuwa ni nguvu ya uchumi wa dunia. Katika karne ya 19, dunia ilishuhudia matukio yaliyobadilisha historia, uvumbuzi mkubwa wa migodi ya dhahabu. Mwaka 1848, tukio la California Gold Rush lilisababisha maelfu ya watu kukimbia Marekani kutafuta utajiri. Wengine walikufa njiani, wengine walipoteza maisha migodini, wachache walipata utajiri mkubwa, lakini wengi walibaki maskini. Dhahabu ilianza kujulikana kama metali ya matumaini na maangamizi. Na baada ya hapo basi migodi mikubwa ikagunduliwa katika Australia,
Afrika Kusini, Kanada na Urusi, na dunia ikaingia katika enzi mpya ya uchumi. Katika karne ya 19 na mapema mwa karne ya 20, mataifa mengi yaliweka mfumo uitwao gold standard. Katika mfumo huu, kila sarafu ya taifa ilitakiwa kuungwa mkono na dhahabu iliyohifadhiwa katika benki kuu. Hii ilimaanisha thamani ya pesa ilikuwa imefungwa moja kwa moja na mfumo wa dhahabu. Lakini baada ya vita kubwa ya dunia, mfumo huu ulianza kuvunjika. Hatimaye mwaka 1971, Rais wa Marekani Richard Nixon alisitisha rasmi uhusiano wake kati ya dhahabu na dola ya Marekani. Hii iliashiria mwisho wa enzi ya gold standard. Lakini hata baada ya hapo, dhahabu ikabaki kuendelea kuwa mali muhimu zaidi duniani. Leo hii dhahabu bado ina thamani kubwa kwa sababu kadhaa. Moja, hifadhi ya thamani. Wakati uchumi unaporomoka au sarafu zinapoteza nguvu zake, wawekezaji wengi hukimbilia dhahabu. Mbili, akiba za benki kuu. Benki nyingi za dunia bado zinahifadhi dhahabu kama mali ya taifa. Moja ya taasisi kubwa zinazoratibu uchumi wa dunia ni International Monetary Fund, IMF, na benki kuu nyingi zina hifadhi kubwa za dhahabu. Tatu, matumizi ya teknolojia. Dhahabu hutumika katika simu, kompyuta, vifaa vya anga, lakini pia vifaa vya matibabu. Cha kushangaza zaidi, katika karne ya 21, dhahabu haipo tu kwenye migodi au majumba ya kifalme sana. Kutoka mito ya kale ya ustaarabu wa kwanza, makaburi ya wafalme wa Misri, falme za Biblia, safari za wafanyabiashara wa Afrika, migodi ya hatari ya karne ya 19 na hadi masoko ya kidijitali ya leo. Kwa maelfu nda utajiri usioelezeka. Na hata katika dunia ya sarafu ya kidijitali na teknolojia mpya, metali hii zenye nguvu zaidi duniani. Kama unapenda kupitia kila jambo kiundani zaidi, hujachelewa kusubscribe.